Wahenga walisema mtu anayevua samaki mkubwa hawezi kwenda nyumbani kwa kupita uchochoroni. Atapita barabarani watu wamuone. Hii inamaanisha kuwa ni kawaida kwa binadamu anapopata mafanikio fulani kuyasema hadharani ili watu wamheshimu. Jambo hili linaweza kuwa kinyume chake au likamletea madhara. Kwani kwa kufanya hivyo inaweza kusababisha chuki na kutengeneza uadui mkubwa kwa baadhi ya watu bila sababu za msingi. Lakini mbaya zaidi, watu wanaweza kuona ni ulimbukeni wa mafanikio. Unapotangaza mafanikio yako, wengine wanaweza kwenda mbali zaidi na kusema hata unamkufuru Mwenyezi Mungu kwa kuatia hofu viumbe wenzako. Pengine unaweza kusema mafanikio yako sio kwa nia mbaya, ila kama unaweza kutoyasema pia bora usiyaseme. Kwani wapo wanaamini kwamba mbwa anayebweka sana mara nyingi sio mlinzi mzuri. Ukiona mtu anajisifu sana, pengine hana kitu cha maana. Ipo methali inayosema debe shinda haliachi kutika. Maana yake ni kwamba ukiona mtu anajivuna na kutangaza kwa watu walichonacho, pengine kuna kitu anakosa. Wajuzi wa mambo wanasema ukitaka watu waongelee mazuri yako, acha kuongelea mazuri yako. Ni vizuri watu wakajua mazuri yako bila kelele zako. Mwanafalsafa mmoja alinukuliwa akisema, kujua mambo mengi kuliko watu wengine sio tatizo. Tatizo ni pale unapowaambia watu wengine kwamba unajua mambo mengi kuliko wao. Kisha akasema, usitangaze mafanikio yako, kaa kimya. Utawatisha wajinga tu. Wenye akili tunajua kuwa sio honi inayofanya treni itembee, bali ni injini. Narudia, sio jambo baya kusema mafanikio yako kama ni kwa nia njema. Ila pia kama unaweza kutoyasema, ni bora usiseme.